majina naitwa Robert Onui. Kwa karibu mwezi tatu hivi nne hewa imechafuliwa hapa sana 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 kwa hao jamaa wanatengeneza barabara. Huwa wanachoma lami mchana, wanatuharibia hewa, hawakufuata ile masharti inatakikana. Kwa hii mtaa wa Kamureito tumepatwa na shida kabisa. Ukienda kwa damu ya maji unapata maji ni nyeusi. Unapata mboga kwa shamba nyeusi. Sasa hata ng'ombe imeathiriwa. Nyasi ukiangalia hakuna maziwa, kila pahali tumeathirika. Na hawa jamaa tukiambiwa hawa wanaona ni mchezo. Tukiuliza ni mchezo. Dakika zote wakati wote tukikuja wanatuchukua tu mzaa. Na havi ya watu wanadhirika. Watoto wanakohoa tangu mwezi wa tatu mpaka saa hii. Ukienda mitaa kila mahali ukohozi, ukohozi. Sasa tuomba serikali ya county Kai Wexakana minister ile wa health bwana Dr. Sitonic akuja angalie. Na yule serikali wa juu, yule serikali ya Uhuru Kenyatta, tuomba yule aitwa waziri Topiko afika hapa na ajiangalie na aone vile hawa jamaa wametuadhiri. Hatuwezi kaa hivyo hivyo tukiona watoto wetu wakiteseka. Homa ikizidi, ugonjwa ikizidi, hatuwezi. Bali hapa kwetu hatukuage na mto ile inafurika. Tunakuaga na damu hii ya kuchimba na mashini. Sasa ukienda kwa hawa watu wote, ukienda kwa damu unapata maji ni nyeusi. Kampuni hatuna jina. Siwaona tu wapi jina ya kampuni. Hii ni ulaghai tu. Ingekuwa imewekwa bao hapa, bao ni hii, wenye kutengeneza barabara ni hawa, hakuna. Sasa ni sisi tu ndio twaumi. I am Towet Eric. I'm a resident of this area and we've come here. Which area? Kamureito area. We've come here today to give our views concerning the construction site that has caused a lot of menace to the people living around here. Our concern mainly here is that these people set up the site without involving the people from this area, what we call public participation. And therefore, there has been a lot of pollution. Yes. Yes. And that these people are releasing untreated sludge, yes, to the environment. Yes. One of the evidence that we've seen here today is the status of our dams here. Yes. Yes. Our health is paramount as compared to the benefit that these people are getting from this site. Yes. Is that true? That's true. My name is Ngeny Leonard, nominated MCA Bomet County Assembly. There is a contractor who is working here, and there might be issues to do with the pollution, because even as you can see some smoke coming out of the site, construction site. This is a contractor which has been contacted by Kenya National Highway Authority to repair the road between Kaplong and Mulot. So today I've also come in to also support the voices of these residents. Yes. There should be a clear participation by the Kenya National Highway Authority to ensure that these villagers understand what is happening inside there. If there is nothing, if there is nothing harmful to the people, then they should know. They have a right to get the information that, especially concerning their health. After what we are urging Kenya National Highway Authority is that they need to involve the people in everything they are doing, so that the people can understand. Yes, we welcome the project. The youth of these villages have been employed, but now the safety of the people should be paramount. Yes, it should be the first one. Even if employment doesn't come in, the safety of the people should be paramount. Yes. So.
Thank you.